Bwana Yesu asifiwe. Ni Apostle Joel Amas na kusalimia katika jina zuri la Yesu. Nina jambo hapa la kuzungumza na wewe kwa dakika 2-3 kwa habari ya manunguniko. Na hapa nitaenda kutoa tiba kwa dakika 2 hapo. Tatoa tiba juu ya malalamiko na manunguniko. Manunguniko ni nini labda? Manunguniko ni pale ambapo mtu anamnyoshea kidole mtu mwingine, lakini pia kuonesha mtu mwingine ndo sababu ya changamoto zake. Kwa hiyo anaweza kunyoshea kidole ndugu zake, anaweza kunyoshea kidole marafiki zake, alafu akakwepa yeye kuwajibika. Akanyoshea kidole serikali na akakwepa yeye kuwajibika. Sasa namna gani sasa tunaweza tukayatibu manunguniko? Kwa sababu manunguniko kiBiblia sio kitu kizuri na kina madhara mabaya. Kwa mujibu wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Kwa mtu yeyote mwenye tabia ya manunguniko ni mtu ambaye anajiexpose kwenye uharibifu. Kwa hiyo wakati mwingi sana tuna hii dunia ambayo imejaa lawama. Utakuta mtu hajafanikiwa na kwa hiyo sababu yake kubwa kwa nini hajafanikiwa ni kwa sababu baba hajamsomesha. Ni kwa sababu baba hajamsomesha. Okay? Kwa nini hajafanikiwa? Ni kwa sababu anko ambaye kidogo anaunafua maisha hajamsaidia. Kwa sababu labda serikali haitoi ajira. Kwa sababu labda mazingira yaliyomzunguka ni magumu kwa namna moja au nyingine, biashara haiendi. Hasa manunguniko hayawezi kukuletea faida yoyote kwenye maisha zaidi ya kuendelea kukudidimiza na kuiharibu nguvu yako ya ndani ya kuthubutu. Okay, jambo la kwanza, jinsi gani unaweza kuyashinda haya manunguniko? Tiba ya manunguniko ni ipi? Jambo la kwanza, wajibika wewe. Jua ya kwamba wewe ndio mwajibikaji wa kwanza, unawajibika kwa lolote lile ambalo linaendelea kwenye maisha yako. Ukiona kuna changamoto yoyote kwenye maisha yako, usimnyoshee kidole mchungaji wako, wazazi wako, wala ndugu zako, usinyoshe kidole kwa mtu yoyote. Bali jinyoshee wewe kwanza kidole, kwa sababu wewe ndio unayewajibika wa kwanza. Maisha ya kwako ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukimnyoshea mtu mwingine kidole unakwepa uwajibikaji. Uwajibikaji ni wa muhimu kwa kila mtu. Unapaswa kuchukua hatua ya kuwashughulikia mambo yako kwanza kabla ya kuanza kuangalia watu wengine. Jambo la pili, jinyoshee kidole wewe. Walalamikaji wengi wao wananyoshea vidole wengine kuonesha kwamba wao ndio ambao wamesababisha yote kwenye maisha yao. Sasa ni vizuri kama ukijinyoshea kidole wewe, kama ndo sababu ukinyoshea mtu mwingine na kumuonesha kwamba yeye ndio sababu ya mambo kuharibika, ukamnyoshea mtu mwingine kidole, itakuondolea ile imani ya kuthubutu ili kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto hii ya watu wanaolalamika mara nyingi huwa ni kuwanyoshea vidole watu wengine. Na hii ni kitu ambayo inawafanya washindwe kabisa kuhusika au kwa sababu ya mabadiliko yao wenyewe. So atamnyoshea kidole Mungu kwamba Mungu hajanisaidia, nimemwamini, nimeomba sana, nimefunga lakini sioni mabadiliko. Atamnyoshea kidole nabii, mchungaji, atamnyoshea kidole hivyo. Sasa haya yote yatakufanya ushindwe kuchukua hatua kuyasaidia maisha yako. Lakini jambo la 3 na la mwisho, tatua tatizo mwenyewe. Anza kuhusika na changamoto ulionayo. Kama ni changamoto ya kiuchumi, kama ni ya ndoa, nimekwambia usinyoshee kidole mume wako, usinyoshee kidole mtu yoyote. Anza wewe mwenyewe hatua ndogo ndogo za kuhusika na hiyo changamoto ulionayo. Wakoma wao waliona tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo ilibidi sasa wachukue hatua ya kwenda kule kwenye jeshi la adui zao ambao ni Washamu. Lakini Biblia inatuona Mungu alikuza vishindo vyao, na wale jamaa walipofika kule wakakuta wanajeshi wamekimbia, wameondoka, wameacha mali zote. Na kwa hiyo for one day hawa jamaa wakageuka na kuwa matajiri. So ni muhimu sana kwa wewe mtu mzuri wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa kuchukua hatua na kuanza
kufuatia hiyo changamoto. Daudi anasema ya kwamba kwa msaada wa Mungu nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Kwa hiyo Mungu anamsaidia yule mtu ambaye ameanza kupiga hatua. Kama uchumi wako hujakaa sawa, anza kufanya kitu hata kidogo. Sisubiri mtaji wa milioni 1, milioni 20, milioni ngapi. Mungu anajali sana hatua moja moja, hatua ndogo ndogo zile unazochukua. Mungu anajali mwanzo mdogo, na kupitia huo mwanzo mdogo na uaminifu wa mambo madogo, Mungu anaanza kujidhihirisha. Tunaona Mungu anamwambia Paulo ya kwamba neema yangu inakutosha. Kwa hiyo katika udhaifu wako neema ya Mungu inakutosha. So ukisema mimi mbona sifanikiwi, ni udhaifu tayari. Kwa hiyo ukianza kuchukua hatua ndogo ndogo kufanyia kazi yale ambayo unaona hayajakaa sawa kwenye maisha yako, ndipo Mungu sasa na mwenyewe anaanza kuinuka kwa upande wako, kwa nyuma yako. Hiyo ni muhimu sana. Unataka kuwa mtu ambaye hana malalamiko na manunguniko, fanyia kazi hizi hatua na Mungu atakusaidia. Amen.